na ako na kaunti ya 47. But kwa hii mkasa akatumana usaidizi. Naambia watu wangu, tunamwona kwa mtandao watu wengine wanasema wanaanza kujibizana. Mimi siwezi jibizana na mdosi wangu. Msijaribu kuleta hapo chuki. Hakuna. Sawa sawa. Atijui Sakaja amesema nini? Amesema Nairobi si madhira. Wacha hiyo vitu. Wacha hiyo maneno. Mimi sijasema kitu kama hiyo. Si ndio hiyo? Hiyo mambo yetu ya nyumbani tunadeal nayo ndani ya nyumba. Sisi kama Kenya Kwanza, we are united and we are together. So hata kama unani support, sema mlinipigia kura. Wangapi mlinipigia? Wote. Mulisema mapema ndio best. Mukasema mbwekse. Siku zote. Kijana kati. Kijana. Sindo hiyo? Please, supporters wangu, msijaribu kutumiwa kuleta vita ambayo haiko. Mimi sinanga time ya vita. Mimi ni mtu wa siasa safi. Mimi nafanya na mwago. Mulichagua MP. Na ndo huyu ndo yuko. Sindo hiyo? Huyu ndo tunafanya kazi na yeye. MCA ndo huyu. Jamaa wamana sana. Pia yeye kwa tenje kila siku ananitafuta. Hiyo mambo yenu. Thank God for the leaders you have. Thank God for the leaders that you have and you pray for them.